Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, karumuna na kanyanyazi, katonda murunji. Ogude bona. Tuna tafakari fupi, aina nne za subira. Aina nne za subira. Na wazo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura 21 mstari wa 19. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Nanyi kwa subira zenu mtaziponya nafsi zenu. Subira ni ufunguo wa faraja. Na ukiwa na faraja unaiponya nafsi. Ni tiba kwa nafsi. Lakini subira ni ufunguo wa furaha. Waswahili wanasema subira yavuta heri. Tunaalikwa kuwa na uvumilivu, kuwa na subira ili kupata mafanikio. Unapotegemea mafanikio, kuwa na subira. Neno subira kwa Kigiriki ni ipmoni. Maana yake uvumilivu, ustahimilivu na subira. Kwa Kiingereza ni patience. Lakini katika maisha, subira yetu inajaribiwa. Unaposubiri basi, ulitegemea basi, ulisubiri dakika 10, inakuwa ni nusu saa. Subira yako inajaribiwa. Katika maisha, labda wewe ni msichana, unangoja mchumba. Mchumba aje. Mwaka wa kwanza. Subira yako inajaribiwa. Labda unachumbiwa, lakini mchumba ataki mfunge ndoa kwa wakati. Unasubiri. Subira yako inajaribiwa. Sisi wakati tunapoendesha magari, kuna watu ambao wanapenda gari liloko nyuma lisubiri, awe na subira. Awe na subira. Liloko mbele limpishe. Ni subira inajaribiwa. Kuna aina nne za subira. Kwanza ni kuwa na subira na Mungu. Na hii tunaita imani na matumaini. Kuwa na subira na Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 37 mstari wa 7, anasema ukae kimya mbele ya Mungu kwa subira, kwa uvumilivu. Kwa sababu gani? Pengine unapoomba na ujibiwe na haraka, subira yako inajaribiwa. Lakini Mungu ana wakati wake. Wakati wa Mungu tunauita Kairos. Naomba tuseme Kairos. Huo ni wakati wa Mungu. Wakati wa binadamu ni Kronos. Naomba tuseme Kronos. Huo ni wakati wa binadamu. Nangoja mwezi ujao, nasubiri mshahara wiki ijayo. Hiyo ni Kronos. Lakini wakati wa Mungu ni Kairos. Mungu anapopenda. Na wao wana methali inayosema, ikiwa Mungu akubikire kijunda, Mungu alilokuwekea aliwezi likaoza. Mungu alilokuwekea aliwezi likaoza. Baraka aliyokuwekea haiwezi ikaoza. Neema aliyokuwekea haiwezi ikaoza. Lakini Mungu ana muda wake. Kuna wakati wa Mungu, kuna wakati wa Mungu wa kujibu sala. Kwa hiyo usikate tamaa, kuwa na subira, vumilia. Lakini aina ya pili ni subira na jirani. Subira na wanafamilia. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 2, anasema kwa unyenyekevu wote, kwa upole wote, mkichukuliana kwa upendo. Waraka wa mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 mstari wa 2. Mkichukuliana kwa upendo. Jirani mchukulie kwa upendo. Mvumilie kwa upendo. Mwenzi wa ndoa mchukulie kwa upendo. Mvumilie. Mpe muda. Ukitaka mtoto wako abadilike, mpe muda. Mtakatifu Monica alimwombea mtoto wake Augustine miaka 17 akabadilika. Lakini alimwombea mume wake miaka 30 akabadilika. Mpe muda.
na hapo kuna upendo. Aina ya tatu ya subira ni subira na hali, mazingira, vitu na wanyama. Ukiwa na subira, dhoruba ya matatizo hautatingisika. Ukiwa na uvumilivu, kuna vitu ambavyo lazima tuwe na uvumilivu. Socrates alisema, alijifunza subira kwa mtu aliyefungua mlango akashindwa, akaanza kugonga kwa ngumi mpaka vidole vikachubuka. Kuwa na subira na vitu, kuwa na subira na hali. Kuwa na subira, kuna matatizo, kuna dhoruba, lakini yanapita. Pita nalo linapita. Ndege inapaa dhidi ya dhoruba, ndege inapaa dhidi ya upepo. Upepo unapita, dhoruba linapita, na ndege inapita. Pita. Aina ya nne ya mwisho ni kuwa na subira na nafsi yako. Na hii tunaita kujiamini. Kujiamini. Kuwa na subira na nafsi yako. Unaweza ukawa na hasira wakati mwingine, labda neno utakalo litamka ni baya mno. Hapo tunaalikwa kuwa na subira. Kuitawala nafsi. Unaweza ukawa na tamaa ya kitu. Unaalikwa kuwa na subira, kuitawala nafsi. Na ukiwa na subira, jambo linapita. Tamaa inapita. Kishawishi kinapita. Hisia inapita. Hasira inapita. Yote yanatokana na kuwa na subira. Subira ni mti wenye mizizi michungu. Subira, namalizia hapa. Subira ni mti wenye mizizi michungu, lakini matunda yake ni matamu. Mwambie jirani yako, subira ni mti wenye mizizi michungu, lakini matunda yake ni matamu. Naomba mwambie subira ya butaheri. Mwambie subira ni ufunguo wa faraja. Mwambie subira ni ufunguo wa furaha. Mwambie subiri. Tumsifu Yesu Kristo.